Sifa, tunaanza na sifa 5 za mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo, na nitaenda haraka. Sifa 5 za mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo. Sifa ya kwanza, uwe na uwezo wa kufundishwa. Uwezo wa kufundishwa na kufundishika. Sifa ya pili, awe mjasiri na ondari na bidii. Mwanafunzi wa Yesu anapaswa kuwa mjasiri, awe mjasiri, awe na bidii katika utendaji. Uwe mjasiri na uwe na bidii, awe mjasiri. Sifa ya tatu, awe na upendo kwa watu wote na mkarimu kwa wageni. Unapotaka kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ni lazima uwe mjasiri. Ni lazima uwe na upendo. Una upendo kwa jamii inayokuzunguka, una upendo kwa church, una upendo kwa watu. Uwe mkarimu kwa watu, kwa wageni. Uwe mwangalifu unachosema, unazokifanya, unazokifanya. Mwanafunzi wa Yesu Kristo anapaswa kujua unaongea nini na unaongea wapi, kwa sababu ukiongea vibaya watu wataiga ubaya huo. Namba 4, awe amejiweka wakfu kujitoa kwa majukumu. Mtu anataka kuwa mwanafunzi, lazima ujitolee. Awe ni mtu ambaye anajitolea, anajitoa, anajipeana. Kujitoa wakfu maana yake ni kujipeana. Namba 5, awe mwenye ufanisi katika kufanya kazi yake, pia kufanikisha kazi ya Mungu. Mwanafunzi wa Yesu anatakiwa kuwa mtu ambaye ana ufanisi, anaweza kufanikisha kazi ya Mungu. Unaweza kufanikisha kazi. Ukipewa kazi lazima ifanikiwe. Nimetaja hizo sifa 5. Ya kwanza, awe mwenye uwezo wa kufundishwa, awe kwa mafundisho ya ibada, mikusanyiko, masemina, ili aweze kujua anaenda kuongoza namna gani. Utaongozaje hiyo kampuni? Utaongozaje hiyo kikundi? Utaongozaje hiyo church? Namba 2, awe mjasiri na ondani na bidii. Usiwe msembe, uwe na bidii. Namba 3, awe na upendo. Awe na upendo. Narudia, awe na upendo. Namba 4, awe amejiweka wakfu kujitoa kwa majukumu, kwa kazi, kujitoa kabisa. Namba 5, awe mwenye ufanisi, ana roho ya ufanisi, na hiyo roho ya ufanisi anaipokea ili kufanikisha job, kufanikisha kazi ya Bwana. Hizo ndio sifa za mtu ambao tunahitaji kumpatia kazi. Hizo ndio sifa za mtu ambaye anahitaji kuwa mchungaji wa kanisa. Hizo ndio sifa za mzee wa kanisa. Hizo ndio sifa za kiongozi wa youth. Hizo ndio sifa tunahitaji. Tukimaliza hii seminar ya 40 days, tuweke uongozi wa kanisa, viongozi wa vijana, viongozi wa mama, viongozi wa idara zote, na tujue kila mtu atacheza kwa nafasi yake gani katika huduma. Sasa somo linaanza. Hiyo ni misingi. Somo la kwanza tumesema linaitwa furaha ya Mungu kwako baada ya kuokoka. Huwezi kuwa kiongozi wa kanisa kama hujaokoka. Hatua ya kwanza ni kuokoka. Huwezi kuwa kiongozi wa praise and worship na hujaokoka. Huwezi kuwa mchungaji na hujaokoka. Hatua ya kwanza ni salvation. Lazima uokoke. Na sisi nilimuomba Mungu nikamwambia, unipe kazi niajiri watu, lakini nahitaji kuajiri watu ambao wanamjua Mungu. Sitaki kuchanganya biashara zangu na walevi na wauni. Nahitaji mtu kama alikuwa muuni, akija nimbadilishe na awe mcha Mungu na nimpatie kazi. Makofi kwa Yesu.
Hatukatai kuwapokea wauni. Tunawapokea lakini wajifundishe. Waache wizi. Biblia inasema aliyekuwa mwizi aache wizi. Aliyekuwa malaya aache umalaya. Aliyekuwa na tamaa aache tamaa. Sasa sifa ya kwanza ya mwanafunzi wa Yesu Kristo ni kuokoka. Kuokoka. Sasa furahi, Mungu anafurahia. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 10 hadi 32 utasoma nyumbani. Kitabu cha Luka 15 kuanzia mstari wa 10 hadi 32. Biblia imeandikwa, nawaambia hivyo hivyo kuna furaha mbele za Mungu na mbele za malaika kwa injili ya mwenye dhambi mmoja akitubu. Kuna furaha mbinguni mbele za Mungu na mbele za malaika kwa mtu mmoja akitubu. Mtu anapotubu dhambi zake, mtu anaposema kuanzia sasa, Bwana Yesu nisamehe dhambi zangu, Biblia inasema kwamba malaika wanafurahi. Biblia inasema Mungu anafurahi. Ni furaha ya Mungu kwa mtu kuokoka. Ukiokoka, malaika walikuwa wameketi wanasimama na kurukaruka, kwa kuwa mtu mmoja alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Ni furaha ya Mungu wewe kuokoka. Inua mkono, sema ni furaha ya Mungu kwangu. Kama ni tuseme kama maji mengi, sema ni furaha ya Mungu kwangu mimi kuokoka. Haleluya. Number 1, unapokuwa mwenye dhambi ulikuwa umepotea. Mtu aliyekuwa mwenye dhambi alikuwa amepotea. Alikuwa amepotea. Alikuwa anatafutwa na baba yake Mungu. Mungu alikuwa anakutafuta. Ulikuwa umepotea. Ndio maana baba alikuwa na watoto wawili, na mtoto mmoja alikaa nyumbani, na mtoto wa pili akaomba urithi wa vitu vyake vyote. Akaenda akapotea, akawa maisha ya kufuga nguruwe na kukula chakula cha nguruwe. Na baba alikuwa anamtafuta siku zote. Na Biblia inasema baba, tutaangalia kwa somo hili hapo mbele, alipopata ule mtoto alifurahi, akamkumbatia, akamfua yale mavazi, akampatia mavazi mengine, akampatia mpaka pete, akamheshimisha, akachinjiwa, na kulikuwa na furaha. Hivyo hivyo Mungu wetu ni baba. Unapomrudia Mungu, Mungu ufurahi. Mbingu inafurahi. Mbingu inachangamuka. Mbingu malaika wanarukaruka. Huyu mama alikuwa sasa alikuwa cha pombe, sasa sio cha pombe tena. Mbingu inafurahi. Ndugu zako wakiokoka, mbingu inafurahi. Familia yako ikimpokea Yesu, mbingu inafurahi. Bwana asifiwe sana. Ulipokuwa mwenye dhambi ulihesabiwa wewe umepotea. Ndio maana nimekusomea hiyo kitabu. Ukisoma mpaka mstari wa 32, hiyo kitabu cha Luka 15 kuanzia 10 mpaka 32, utaona habari ya story ya huyo aliyekuwa amepotea. Sasa ukiokoka, unatakiwa udumu katika fundisho. Ukiokoka, unatakiwa udumu katika neno ili ukulie wokovu. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 7, mtu mbaya na aache ubaya wake, na aache njia yake mbaya. Mtu asiye na haki na aache mawazo yake mabaya, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Ni mapenzi ya Bwana uache ubaya. Mtu mbaya aache ubaya. Mtu mbaya aache tabia mbaya. Mungu anahitaji uache ubaya. Mungu anahitaji uache ubaya. Mtu mbaya aache ubaya. Ulikuwa mbaya, ulikuwa mwizi, ulikuwa mnyang'anyi,
ulikuwa tabeli, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mlevi, ulikuwa mshirikina, mtu mbaya na aache ubaya. Inua mkono juu, sema kuanzia leo. Come on, sema kuanzia leo. Au hujasema, sema kuanzia leo. Naacha ubaya. Ongea tena. Ongea mpaka mashetani yajue umeelewa ukweli wa neno la Mungu. Sema kuanzia leo naacha ubaya, naacha dhambi, naacha masengenyo, naacha uzinzi, naacha umalaya, naacha tamaa. Kuanzia leo namfuata Yesu. Sema amen. Salimia mtu, mwambie mtu mbaya na aache ubaya. Haleluya. Wangapi wako tayari kuacha ubaya kabisa? Kumpokea Yesu ni kuacha ubaya. Kitendo chako cha kuokoka ni kwamba dhambi zako zimefutwa. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 34. Yeremia 31 mstari wa 34 inasema, maana nitakusamea maovu yako yote, wala dhambi zako sitakumbuka tena. Inua mkono, sema Mungu, nisamee maovu yangu na usikumbuke dhambi zangu. Kuanzia leo habari njema ni kwamba dhambi zako zitaondolewa na Mungu hatakumbuka tena. Hata wale mlitoa mimba Mungu akumbuke tena. Hata wale mlikuwa chankundoa hatakumbuka tena. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu akisamehe amesamehe. Na sasa tunatakiwa tusamehe. Na katika saumu hii ya 40 days ogopa sana madhambi. Sema amen. Maintain kukaa katika uwepo wa Mungu. Na kutakuwa na mashawishi sana katika hizi siku 40. Ndio kale kama mtu kalikuwa kamekukataa, kataanza kukutafuta kwa message. Kwa hivyo sasa uwe makini. Kale uliokatia kakakataa, sasa hivi katakutafuta usiku na mchana ili kaangushe mfungo wako. Sema nakataa. Ndio sasa, yani nakwambia yule ulioomba hela akakunyima ndiye atakuita hotelini ukasipokee. Mwambie hapana, niko mfungo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku hizi 40 viungo vya mwili vile vilikuwa vimelala miaka yote vitaanza kusema tuko hai. Shetani atainua mishipa yote ya ufahamu. Hili uingie kwa dhambi umkosee Bwana. Inua mkono, sema sio mimi. Haleluya. Na Mungu atatupatia neema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema Bwana wa neema, unipe neema. Baada ya mtu kuokoka, wewe na Yesu Kristo mnakuwa kama wewe ni mwanaume, Yesu anakuwa ni brother yako sasa. My brother. Yesu Kristo ni msaliwa wa kwanza katika ufalme wetu. Kwa hivyo Yesu Kristo ni my brother. Yesu Kristo ni my brother. Ndio maana imeandikwa katika kitabu cha Yohana 1:11, wote waliompokea wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na Yesu ni mwana. Kwa hivyo Yesu Kristo ni my brother. Halo. Ukiwa mtu mwambie brother yako anaitwa Yesu. Brother yako anaitwa nani? Hata kama hauna mabrother, mmesaliwa ma sisters, jua unaye brother huyu. Brother Yesu. Sema amen. Utajua hilo pia katika vitabu hivi. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, Yohana 10:27 hadi 29. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, Yohana 10:27 hadi 29. Yesu Kristo ni brother yetu. Mambo matano muhimu ya kufahamu baada ya mtu kuokoka.
Kuna mambo matano muhimu ya kufahamu sasa baada ya wewe kuokoka. Ni mambo gani haya? Jambo la kwanza, wewe ulikuwa umepotea lakini sasa umepatikana. Jambo la kwanza unapaswa kufahamu, wewe ulikuwa umepotea lakini sasa umepatikana. Ulikuwa umepotea katika dhambi, ulikuwa umepotea uko manyumbani, sasa umepatikana. Namba 2, wewe ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Nirudi nyuma katika la kwanza, wewe ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Hiyo ni Yeremia 50 mstari wa 6 na Luka 19 mstari wa 10. Wewe ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Kitabu cha kuonyesha hivyo ni kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 6 na Luka 19 mstari wa 10. Namba 2, wewe ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Wewe ulikuwa umekufa. Ulikuwa umekufa lakini sasa, ndio maana ule baba alisema huyu alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Ulipokuwa Mungu anakutafuta, mbingu ilikuwa inakutafuta, kiroho ulionekana umekufa lakini sasa umefufuka. Waefeso 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Namba 3, baada ya kukata shauri na kuokoka, umekuwa hai. Umekuwa hai. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Baada ya mtu kuokoka, aliyekuwa amekufa sasa anakuwa hai. Geukia mtu mwambie uwe hai. Come on, sema uwe hai. Piga kelele, sema nitakuwa hai. Sema sasa niko hai. Piga kelele, sema sasa niko hai. Sema nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Makofi kwa watu walio hai. Watu walio hai wapigie Yesu makofi mazuri. Sasa uko hai. Sasa uko hai. Majeshi, majeshi. Majeshi iliyo hai. Sema amen. Majeshi iliyo hai. Mtu akifanya dhambi alikuwa mufu. Namba 4, furaha baada ya kutafutwa na kuonekana. Mbingu imefurahia. Luka 15:32. Mbingu imefurahia. Ulikuwa umepotea na sasa umepatikana. Ulikuwa umepotea kabisa. Ulikuwa umepotelea kwa urefi. Ulikuwa umepotelea kwa kuvuta pangi, lakini sasa umepatikana. Namba 5, kuacha wokovu ni kulifuta jina lako katika kitabu cha uzima. Ukiacha wokovu unafuta jina lako kwa kitabu cha uzima, kwa kuwa mtu akiokoka jina lake linaandikwa kwa kitabu cha uzima. Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 15, Wagalatia 6 mstari wa 5. Kuacha wokovu ni kulifuta jina lako. Kutenda dhambi ni kulifuta jina lako katika kitabu cha uzima. Sasa kuna mitazamo ya watu kuhusu uamuzi wako wa kuokoka. Mtu anapokuwa amempokea Yesu, kuna mitazamo watu watakutazama nayo. Kuna mitazamo ya watu watakutazama nayo. Mtazamo wa kwanza, unapoamua kuokoka ni lazima ukutane na changamoto mbalimbali. Mtu akishaokoka kuna changamoto anakutana nazo mbalimbali za wokovu. Watu watakusema, wengine watakutukana, lakini utashinda zile changamoto. Watu watakwambia umepotea, lakini itapindi ushinde zile changamoto.
Watu wengine watakutukana, watakusema mambo hujafanya, lakini lazima ushinde zile changamoto. Kwa kuwa sasa wewe umekuwa mwana wa Mungu, ushindi uko upande wako. Na wakati mwingine ukiokoka, ndugu zako wanaweza kukukataa. Ukiokoka, mume wako pia anaweza kukukataa. Ukiokoka, yule mpenzi wako alikuwa anakulipia nyumba kwa sababu ya ngono, na umekataa kumpatia hizo ngono, anakataa kulipa nyumba. Hiyo ni changamoto. Huyo mume wa mtu amekuweka mjini, ujue ukishaokoka na anataka akulale, na wewe unamwambia tuko mfungo siku 40, na yeye anakuambia saruni awendi. Halo, misaada mingi itakatwa. Sawa? Uko tayari kuendelea na wokovu? Sasa kama ulikuwa na date leo na umefunga na umemwambia yule mtu usije hapa, mimi niko mfungo siku 40, na yeye apige hesabu siku zote 40 zote 40. Anasema siwezi kukuhudumia tena. Ni heri akatae na misaada yake ya kipepo na umbaki ndani ya Yesu. Changamoto hizo zinashindwa kwa kuomba. Na ndio maana nawaambia tufanye kazi. Kwa sababu kama unafanya biashara yako, hauhitaji mtu akupeleke saruni tena. Kama unafanya biashara yako, hauhitaji kulipiwa kodi tena, utajilipia mwenyewe. Hautajiuza tena. Hautauza mwili tena. Utauza nguo za mtumba. Utauza masabuni. Utafanya kibarua. Utafagia. Na utakuwa na maisha mazuri. Inu wamekuwa nasema nakataa misaada ya kipepo kuanzia leo. Ongea mpaka mashetani yajue. Sema misaada yoyote ya kipepo ya kusababisha nikosee Mungu leo nakataa. Sema nakataa. Sema tena. Haleluya. Kwa hivyo huyo mwanamume wa mtu, kwa sababu hata hivi nikiwaangalia naona wengine hapa mumewekwa. Sasa tumeingia mfungo. Kamwambie sasa hivi ukitoka hapa, usije kwangu leo. Kamwambie apostle ameniombea, siko tayari kufanya usherati na wewe tena. Kamwambie ni heri nisiende saruni, mimi nataka kwenda mbinguni, sitasini na wewe tena. Hata kama alikusalisha na haja kuoa na anataka kukutembelea, hata kwa sababu alikusalisha, mwambie hayo yaliisha, siko tayari kurudi pale. Kamwambie mimi sio nguruwe ambaye nguruwe anaoshwa alafu anarudi kwa matope. Kamwambie mimi sio umbwa nitatapika na nikule matavisi yangu. Mimi nimeokoka. Najua imani zimepungua na kulazimisha. Kamwambie sinywi tena. Na kama ulikuwa unaambia kwa virinji, kafuje hizo mbia. Kafuje, umeokoka. Na watu wakikuuliza kwa nini unafuja mbia, waambie nimeokoka. Nafuja hizi chupa, nimeokoka. Na nitakagua nyumba zenu. Nitatuma security kwa kila nyumba. Wengine mna ugoro, katupe. Wengine mna masigara, katupe. Wengine mna irisi, katupe. Wengine mna mandawa ya mapenzi, katupe. Ndio maana ya kuokoka. Na kama umeolewa kwa ndawa, hiyo ndoa inavunjika. Baada ya siku 40, kama uliolewa kwa ndawa, ulichukua mwanamke kwa ndawa, na kuambia anaenda kwao.
Halo. Inua mikono sema kuanzia sasa. Mimi nilikuwa nimekufa. Sasa nimefufuka. Mimi nilikuwa mwenye dhambi. Sasa nimesamehewa. Haleluya. Nakwambia mwili ukiinuka uwekelee mkono. Sema mwili nyamaza kimya. Mimi nimeokoka. Na viungo vingine vikiinuka chukua maji ya baridi mwagia. Na maji ya baridi ni neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukinyima mwili hata viungo vya mwili havinyanyuki. Lakini mapepo yana uwezo wakati umefunga vinanyanyuka vibaya mno. Kata. Usichanganye madhabahu. Usichanganye madhabahu. Usichanganye maombi ya 40 days. Na tukimaliza hizi siku 40, wale ambao hamujasimama vizuri mtakuwa mmesimama vizuri. Sema amen. Inaokuwa unasema kuanzia sasa ninaamua kuokoka, kuacha dhambi kuanzia sasa. Mungu nisaidie. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18 hadi 20 imeandikwa, kwa sababu neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi, mbali kwetu sisi tuliokolewa ni nguvu ya Mungu. Piga kelele sema neno la msalaba. Piga kelele sema neno la msalaba. Kwa wale waliopotea ni upuuzi, lakini kwetu ni nguvu za Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Sema napokea nguvu ya Mungu. Sema tena. Ongea. Haleluya. Natangaza pokea nguvu ya Mungu kuanzia leo. Pokea nguvu ya Mungu kuanzia leo. Nguvu ya Mungu iharibu nguvu ya shetani. Nguvu ya Mungu iharibu nguvu ya mwili. Nguvu ya Mungu iharibu nguvu ya dhambi. Sema amen mara 3. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:12. Naam, wote wanipendao, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wote wanaopenda kuishi maisha ya utauwa. Hiyo ni Timotheo wa pili 3:12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kuudhiwa ni sehemu ya wokovu. Ukiudhiwa ujue ni sehemu ya salvation. Yohana 15:18 hadi 21. Tusiwatapishe wale waliogeukia Mungu. Tusiwatapishe wale waliogeukia Mungu katika maarifa. Mungu anahitaji tuishi maisha ya utauwa. Tuishi maisha ya kuridhika. Tuishi maisha ya kumcha Mungu. Tuishi maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Sema Mungu nipe neema ya wokovu. Ongea tena. Ongea tena. Sema Mungu Baba uliye mbinguni, nipe neema ya wokovu. Ongea tena. Upewe neema ya nini? Ya wokovu. Wokovu unahitaji neema. Waefeso 2:8 inasema hatukuokolewa kwa matendo, bali ni kwa imani na kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Utaandika vitabu hivi: Luka 2:41 hadi 52, Matendo ya Mitume 2:46 hadi 47, Matendo ya Mitume 2, andika 46 hadi 47. Imeandikwa, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha, kwa moyo mweupe na kumsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalishindisha kanisa. Nataka tusome mstari huu. Huu ndio mstari wa urejesho katika siku 40. Matendo ya Mitume 2:46 hadi 47. Inua mkono mmoja juu na usome nyuma yangu. Mkono juu, sema na siku zote. Come on, sema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu katika hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha, wa moyo mweupe, wakisifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Na Bwana Mungu akasindisha kanisa kila siku waliokuwa wanaokolewa. Katika mfungo huu watu wataokolewa pia. Ili watu waokolewe ni lazima tuwalete. Kesho ukija unakuja na mtu. Hizi siku 40 ni siku za kujitolea. Auleti watu upewe soda. Siku 40 hakuna soda. Siku 40 ni kujitoa kwa Mungu. Kuwalete wengine washiriki ile neema wewe ulioishiriki. Anasema hivi, narudia tena, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu katika hekalu. Na siku zote kwa moyo mmoja tutadumu kwa hekalu la urejesho. Majeshi, majeshi. Unasema majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Kwa wageni tunasema majeshi, majeshi. Ndio salamu zetu hapa. Majeshi, majeshi. Majeshi ya Bwana. Mimi nikisema majeshi, majeshi, wewe unasema majeshi ya Bwana, unakuja ngumi juu. Nikiuliza iko wapi, unagonga kifua unasema yako hapo majeshi. Nikisema yanasikia neno, unasema yanasikia neno kabisa. Nione majeshi, majeshi. Ngumi juu. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yanasikia neno majeshi. Majeshi, majeshi. Yanadumu kanisani majeshi. Haleluya. Sisi ni majeshi ya Bwana. Bwana anaitwa Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Sisi ni majeshi wake. Sisi na majeshi yanafundishwa. Yanafundishwa. Hauwezi kuwa mwanajeshi na hujafundishwa mafundisho ya kijeshi. Sasa siku 40 ni za kufundishwa mafundisho ya kijeshi. Uso kwa uso, hakuna kupembelezwa. Mafundisho ya kijeshi, hakuna kuomba msamaha. Ni uso kwa uso. Sema amen. Sema mimi ni jeshi, lazima nifundishwe. Sasa ukikataliwa na ndugu zako, usiogope. Urejesho Church, sisi ni ndugu zako. Sisi ni familia urejesho. Familia ikikutenga, Urejesho Church tuko upande wako. Haleluya. Yule mume wa mtu akikukataa, Urejesho Church tuko upande wako. Ndio maana nakupatia biashara ukafanye, akikukataa una hela yako. Si ndio?
si ndio? Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, mimi ni jeshi la Bwana. Siogopi mtu na siogopi mashetani. Na hii siku 40 nitafunga na kuomba. Tutandumu kwa madhabahu siku zote. Mipango ya shetani imebanguliwa. Sema amen mara 3. Sema amen mara 3. Sasa ili udumu katika nyumba ya Mungu na uwe mwanafunzi wa Yesu, tamani kusoma neno la Mungu. Katika hizi siku 40 Biblia iwe ndio rafiki yako. Soma neno kwa wingi. Mafundisho na kupatia mistari mingine wanaandika, nenda kwa nyumbani, chukua Biblia ya some maandiko. Pitia maandiko. Kuwa busy katika neno every day. Kuwa busy katika neno. Usiwe busy katika mambo mengine ya kukutoa katika neno. Sasa kipengele cha 4 katika somo kinasema mawazo ya Mungu juu ya uamuzi wako. Tumeona watu watakwambia umepotea. Watu watakwambia umechanganyikiwa, na Mungu naye anasema nini? Mungu anakutazamaje? Anasema Mungu anakuona wewe ni wa muhimu. Mungu anakuona wewe ni mjasiri. Mungu anakuona wewe ni mwanae. Mungu anakuona wewe ulikuwa umekufa lakini sasa umefufuka. Kitabu cha Yeremia 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Mungu anakuona, Mungu alikuwa anakuona kama kondoo ilikuwa imepotea, lakini sasa kondoo hiyo imepatikana. Anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapotosa. Wamewapotosa milimani, wamekwenda huko na huko, milimani na kilimani. Wamesahau mahali pao pa kupumzika. Wachungaji wamewapotosa watu. Hawakukwambia uache dhambi. Hawakukwambia umepotea. Mbali uliendelea na upotofu. Kitabu cha Luka 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu Yesu Kristo alikuja kutafuta kile kiliopotea. Yesu alikuja kutafuta kiliopotea. Na sisi tumepatikana. Sisi ndio tulikuwa tumepotea. Kwa hivyo Mungu anatazama, tulikuwa tumepotea lakini sasa tumepatikana. Tulikuwa tumekufa lakini sasa tumefufuka. Tulikuwa wenye dhambi lakini sasa sisi si wenye dhambi tena. Baada ya mtu kuokoka, tunakuwa mbali na hasira ya Mungu. Mungu baada ya sisi kuokoka anatutenga mbali na dhambi, tunatengwa mbali na hasira, tengwa mbali na roho za usherati, tunatengwa mbali na roho za uongo, tunatengwa mbali na roho zote mbaya. Mungu amekuokoa ili uokoe ndugu zako. Mungu anakuokoa ili uonyeshe ndugu zako mwangaza wa neno.